Okay, ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 na leo ni Simba Day hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni DSJ TV ukiwa nami Alin German. Nitaenda kupiga story na mashabiki wa Simba kujua ni nini wameandaa siku ya leo na je, wanasubiri nini na wanawaahidi nini wananchi ambao wanasubiri kuona tukio la leo adhimu kwa wana Simba. Twenzetu. Wanaandaa mashabiki na tunazidi kukuwekea Simba. Ngojeni mu kuahidi nitakuletea kila kinachoenda kutokea siku ya leo hapa Benjamin Stadium. Na pembeni yangu hapa niko na mtu mshikaji ataenda kujitambulisha mwenyewe na tunaweza kupiga naye story moja mbili tatu hapa hapa DSJ TV. E bwana, nakuaje? Hey, mambo poa kabisa. Mimi ndo mama Yanga. Wewe ndo mama Yanga? Mama Yanga aka mama J. Aka mama J. Yeah, shetani wa Yanga, jina lingine wananiita. Mimi hapa nilibeba miezi, nimembeba Simba miezi 9 tumboni. Nimetapika. Leo hii Simba mimi nafungwa, Yanga ananizomea. Ananizomea. Ananizomea kama nani? Mbona mwanangu Azam anizomei? Mbona mwanangu Kagera anizomei? Sasa hivi jana nimefungwa. Jana ni juzi hapa tarehe ngapi hapa nimefungwa na Nigeria. Mwanangu Simba ananizomea. Oyo. He? Kwa nini nizomea wakati nimembeba miezi 9 tumboni mimi? Nitampa laana Simba. Na tunajua Simba anapolala kuna mnyama anaokatisha, hata tembo anapita pembeni. Na pia Simba akiwa na unguruma ni sawa sawa na kichwa cha skeni kinapigwa stata na fundi. Yeah. Lakini mimi na nataka niongee hivi, lile goli tuliofungwa na wa Nigeria, so kusema wa Nigeria wanajua kucheza mpira, ni kwa ajili ya laana ya mama J. Mama J kuvaa jezi ya Yanga. Bwana, huyu hapa anakuambia yeye ni mama J.
na yeye amebeba mimba tumboni miezi tisa ya Simba. Kwa yeye ni mama wa Simba. Simba ametokea katika tumbo lake na Simba amewanyonyesha. Si maneno yangu, ni maneno ya huyu hapa. Tunaendelea kukupa habari tofauti tofauti na nikikuletea hapa katika DSJ TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, comment kama zote. Weka hapo. Bonyeza kitufe cha kengele. Bonyeza kile cha subscribe upate kile kinachoendelea kujiri siku ya leo hapa Benjamin Stadium. Hii ni siku fulani hadhimu. Ni siku fulani special kwa wana Simba na pia ni siku fulani special kwa wananchi wote wa hapa taifa Dar es Salaam.